katika mlimani tumehifadhi mahali, kwa tunatengeneza mifereji au miundombinu kwa ajili ya umwagiliaji. Miundombinu hii ndio katoa maji, katoa pale ukaruhusu yakaenda kwenye umwagiliaji ambako yanatumika kwenye system za umwagiliaji wa kawaida. Huu ni kutumia mifereji ya wazi. Au unaweza kutumia maji kama kuna koki hapa. Hapo. Hii koki ni kwa ajili ya kutufungua maji. Kwa sababu hii tunachukulia kama ni eneo letu la kuhifadhia maji. Maji yanatoka mlimani baada ya kuhifadhi mlima vizuri. Yakiwa yanashuka yanakuwa na capacity yake au amount yake ndogo. Kwa hiyo tunatengeneza kabwawa kwa ajili ya kuzuia maji. Tukishazuia ile maji tunaweza tukaitumia sasa kwa vile tunavyoweza kutumia. Kwa mfano njia moja hapo ndio hiyo kumwagilia. Tumetengeneza labda hapa kufungua hapa. Mwanzo. Sawa. Kwa hiyo hapa maji yanapita, yanaingia kwenye mfereji wa umwagiliaji. Mfereji kule tunamwagilia chini kule. Kwamba kule ulikotokea umeona kuna mboga kuna hiyo yanatoka hapa, yanaingia hapa. Hapa tayari huu hapa ni mfereji. Na wakati anatoka hapa anaingia huko yaishi. Haiwezi kuisha kwa sababu kule kuendelea kuingia kule. Yanaendelea kuingia. Sawa. Kwa hiyo dhamira na maana sana kutunza maji yanayokuwa kwepo kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunazuia yale maji yanakuwa mengi mahali ambapo tunaweza kutumia kwa ajili ya kunyeshia ng'ombe, lakini na kazi kubwa baadhi ya umwagiliaji kama tulivyoonyesha. Sasa unaiambia jamii ambayo labda pengine haielewi jinsi ya kutunza mazingira. Ndio hivi, ndio hapa tuko hapa, dhamira yetu kubwa ni kuwaambia watu kwamba dhamira hasa ya kilimo kwanza ni kutunza mazingira, ya kutunza kuhifadhi vyanzo vya maji na kuhakikisha vyanzo vya maji vilivyoko vinahifadhiwa zaidi na vile ambavyo vilivyokufa. Kama kuna uwezekano uko vifukua, tunachukua kwa kupanda miti, kutokuchoma miti misitu yetu na kupanda miti ambayo ni rafiki kwa mazingira, ili kuhakikisha vyanzo vyetu vya maji vinapatikana, ili tuweze kutumia maji kwa maendeleo na kwa ajili ya kufanikisha dhamira kubwa ya kilimo. Unaposema miti ambayo ni rafiki kwa mazingira, una target nini zaidi? Una target kwamba kuna miti ya aina nyingi. Kuna miti ambayo yenyewe inatumia sana maji. Tukipanda katika karibu na vyanzo vya maji, yenyewe inatumia maji mengi zaidi kuliko maji ambayo yanatakiwa kuwa stored. Tukipanda miti, kwa mfano, kuna miti ya asili kama mikuyu ambayo yenyewe ni inaweza kutunza mazingira moja kwa moja. Ile kama kuna uwezekano wa kuipanda, nitakuwa kuipanda karibu na vyanzo vya maji kwa sababu yenyewe haitumii maji mengi. Hiyo ndio maana tunazungumzia kwamba miti kama hiyo.